tena. Kwani nimedu? Unaenda? Sinaenda huku juu. Unaenda? Kufanya? Kufanya nini? Sinaenda maraundi tu. Maraundi si? Yeah. Jana nilikuwa kuna fei. Mimi sijapatana na yeye jana. Si useme nilikuwa kuna fei jana? Sijapatana na fei. Kwani kuna shida? Na kupatia pesa zangu ukalishi mwanamke. Ha? Hapana. Mimi sijatumia do yako na. Hapana, je, sulikuwa na fei jana wewe? Ah ah. Jana sijakuwa na fei. Ukweli? Ulikuwa fei tao jana. Ulikuwa fei tao jana tena. Sijakuwa na fei. Acha kunibeba ujinga, sawa? Serious, sijakuwa na fei. Hivi vyote nakunganisha hivi vyote. Sio tena pesa yangu. Kila kitu pesa yangu. Rent mimi nakupa, chakula mimi nakufanyia lakini uone, si ndio? Hmm? Una pesa gani au sina pesa zangu mimi? Hapana, sijapeleka deni yote. Kwani mbaje unanibebaje je? Unanibebaje? Sijapeleka deni yote ya uzi. Mimi nataka kuslap mimi. Ah ah, usifanye. Sijapeleka deni. Si unajua tu wewe ndio napenda. Unanipenda aje? Unanipenda aje na kadem tofauti na yeye. Nakutambua. Nakutambua. Hakuna mwingine. Ni wewe tu. Na unajui mmoja sijajua. Sasa ndo kwa face, sasa ndo kwa face. Twende kama kuna face. Twende kama kuna face. Siendi kwa face. Si hata tunaenda na wewe lakini si kwa pesa hii, si kwa pesa hii. Hata emoji sijalipa rent. Sasa ukianza kunika simu. Ukianza kunika simu nani atalipa rent? Na unajua si uko job. Mimi naweza kupiga kisira sasa wewe. Naweza kupiga wewe. Fanya hivyo aki. Sijalipa. Nini unanifanyia? Sijalipa rent hadi wala hiyo. Nilipia bus rent ya mwisho alafu uniache. Nifanyie tu hiyo. Nifanyie tu hiyo. Aki. Nasikia ndio. Ngoja nifikie. Ah, nifanyie tu hiyo wewe. Nifanyie tu hiyo. Pole. Unajua tu. Sikia. Mbona unafanya hivyo? Cool, cool. Aki tu nisamehe tafadhali. Mimi nakufagivu na kupenda wewe. Yes, mimi najua tu. Sita wae, sita wae. Situende hivi vile nilikuwa na yako. Panda hapa mgongo ndio ujue. Ndio yote ya ujue, hata kuona tena wewe. Panda hapo. Panda vizuri. Sikuachi. Panda vizuri sikuachi. Sikuachi.